Na we mutongeria wa kiama kia waipaniwe Kalonzo Musyoka nethiritwe akiuga we akethirwa agitara Kenya kwaririria mantu jegie finance bill rende kithiarire rieteretwe kwithirwa rekiaririrwa ndene iambunge nene are ankurukie ethiritwe akiuga ne atarite abunge barabari ndene angwataniro ya azimio ati bobethirwe bakiregana na finance bill je are ethiritwe akiuga eje ne akwithirwa ekinyiria Mukenya. Wale wanafanya kazi kwa maofisi na wale wasiofanya kazi kwa maofisi itaanza itakapofika bungeni mtaona watu kizunguko kokote mnainsaitiwa. Sisi kama wanaazimio tumeikataa na tutaikataa na tutajipanga kwa vile wamenunua watu kule bungeni. Members of Parliament, maana hii finance bill haitakuja pale Senate, itaenda Parliament. Ikifika pale muikatae yote. Na wakipitisha kwa lazima, mimi nina uhakika wananchi wa Kenya wataenda kwa barabara. Maana mzigo ni mzito sana kwa ajili ya wananchi. Maneno ya taxes tafadhali. Ile kitu inaumiza wananchi sana, hiyo pia ni muhimu iangaliwe. Tunaelewana? Because life has become tough everywhere, not only in Kenya but all over the world. Life has become tough and it is high time governments started looking at ways on how to help their people. Mwezi wa June leo nitareine, by 30th of June lazima pesa za kuendesha serikali ya Jamhuri ya Kenya ziwe zimepatikana. Lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana. Na jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema wa mtata kazome mwenye siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa, akasema hiyo kitu imetumwa ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili isimamisha kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Therefore, I don't trust anyone on this matter. I trust the sound judgment of the Kenyan people. Na mutasikia tukizungumza tukiendelea mbele.